Leo hii tuko katika wadi ya Bongwe Gombato, gatuzi dogo la Msambweni, ambapo serikali ya kaunti ya Kwale inawapatia basari jumla ya wanafunzi 879 kutoka sehemu hii, wanafunzi ambao wako katika kidato cha pili, cha tatu na pia cha nne. Ni shughuli ambayo leo hii inaongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kwale, Bi Fatuma Achani. Leo hii tunawapatia cheki zenu za milioni 5.1 ili watoto waweze kusoma. Sisi tumeweka azma ya kuwa mtoto wa Kwale asome. Tulichekwa juzi na jana, lakini sasa hivi hatutaki Kwale tucheke kwa sababu hatukusoma. Juzi na jana waliokuwa wakisoma ni watu kidogo, lakini leo hii nasikia raha. Watoto, ukiangalia mtoto wa mama ama wa baba ambaye hana kazi, lakini mtoto yasoma, yuko Nakuru, yuko National School. Mtoto yasoma, mtoto yuko bara. Juzi na jana mtoto yule alikuwa akipata shule ya National, anaambia bia wachi na ndo mwanangu ama pia Sagalekaya. Lakini kwa sababu ya gavana Mvurya na mama Achani, watoto sasa hivi mzazi yuhangaika kwenda kisandukuni kuchukua loni ya kununua uniform na kulipa fare, lakini serikali yalipa shilingi 1,053 mtoto asome National School. Kwa mara ya kwanza chuo cha kufundisha walimu twakijenga ndani ya Kwale. Na ni mradi ambao tusinge kuweza kufanya mwaka wa kwanza. Mtu akikwambia mbona hawajafanya hii mwaka wa kwanza, haiwezekani. Tamu ya kwanza tukichukua uongozi, Waziri Mangala amesema hapa, watoto ambao walikuwa wasoma walikuwa kidogo sana. Kwa hivyo bajeti yetu kubwa tulikuwa tunaweka zile vitu ambazo ni priority kwa yule mtu wa chini, ili na sisi tuweze kusonga tufike pale juu. Kila mahali pameguswa. Ukifika sasa hivi Mlungunipa utaenda kupata jengo la serikali la kisasa. Watoto wachekechea wakaa kwenye tiles. Shule ina vioo, zuzina zana tayo primary kata ipatikana na vioo. Vioo vyenye kambi na madibo mwanangu machepia chila chono kama aka. Lakini leo hii watoto wanatengenezewa vioo vya kisasa. Bembea, yule mwingine ambaye apeleka wake private enda bembea, huyu wa mtu wa kawaida pia naye akienda shule naye enda bembea. Mtoto tajiri akienda National School, wa maskini naye pia yenda National School. Yale maisha yameletwa, kila mtu anajienjoy. Juzi na jana yuko kiitwa mkutano wenda kaa chini. Leo kiitwa mkutano wenda kaa chini kwenye kiti. Eh? Mambo ya Mvurya na mama Achani. Nataka tu niseme hivi. Kwa wale ambao wamepokea checks, mimi ningeomba zile checks, administrators wachukue zile checks. Na maana kwa nini administrators wachukue zile check? Waende wenyewe kwa zile shule. Wapeleke zile checks na wasisitize, hizi check, hii pesa ni ya mwananchi wa Kwale. Si tupeleke cheki leo kesho mtoto yuafukuzwa. Serikali hii imelipia wanafunzi 60. Wanafunzi vijana wetu 60 kwenda driving school ili wapate license zao, akaze nzere kibarua. Kazi si kazi. Inaendota yendo. Kazi inafanywa. Vile vile katika shughuli hii yupo waziri wa elimu katika serikali ya kaunti, Bwana Mangale Munga Chikoromodo, ambaye anatupatia tathmini ya hatua zilizopigwa na serikali ya kaunti katika masuala ya elimu chini ya mfumo huu ama mpango huu wa elimu ni sasa. Watoto wetu wa Kwale hivi sasa kupitia kwa huu mpango wa elimu ni sasa wameweza kuboresha matokeo yao. Maana watoto hawafukuzwi mara nyingi. Na nataka tu niseme kwa ujumla, Kwale sasa tuna basari ya shilingi milioni 400. Kila ward tunapatia shilingi milioni 20, maana ward zetu ni 20. Na tunaona ya kwamba kwa mfumo huu tumeweza kuboresha hata viwango vya elimu. Hivi sasa tunajivunia watoto wale ambao wako shule za kitaifa wako 1,500, na bado kuna wale second selection ambao tunawangojea ambao wataenda shule za kitaifa. Tunajua kwamba watazidi kufika kama 1,500 hivi ama na 400. Na zaidi yote nataka niseme ya kwamba hata matokeo yao sasa hivi, wale ambao walifanya mtihani mwaka jana wa darasa la 8
tuko na wanafunzi zaidi ya 792 ambao wanaenda shule za kitaifa, na wale ambao wanaenda university pia kuna matokeo pia yameboreka. Wakati tukianza, kila mara na wakumbusha wakwale ya kwamba nilianza na watoto 98 kaunti nzima ambao walienda university, lakini hivi ninavyozungumza tuko na watoto zaidi ya 630 ambao wataenda university straight kutoka hapa Kwale, na hiyo ni mkumbo mmoja tu, yani first years. Lakini kuna wale ambao wako kule tayari wako 2600. Kwa hivyo kweli ni kwamba kama ni viwango vya elimu Kwale vimeweza kuboreka kupitia kwa huu mfumo wa elimu ni sasa. Nataka niseme ya kwamba shule za chekechea pia ni jukumu letu kama county, na pia shule zile za ufundi. Nataka nianze na zile shule za ufundi. Tulianza na shule 13 na hivi tunavyozungumza tuko na vyuo vya ufundi 39 ambavyo vinafanya kazi. Tumeajiri walimu zaidi ya 200, na pia shule zile za chekechea tumejenga zile ambazo sahi tumemaliza ziko 370, na kufikia mwisho wa mwaka huu wa kifedha ambao ni mwezi wa 6 tutakuwa tumejenga shule 440, kwa sababu tayari kuna kandarasi ambao wako kule nyanjani zaidi ya 70, na tunatumaini ya kwamba ikifika wakati huo ama mwezi wa 6 kulingana na mustakabali wa makubaliano yetu na wao watakuwa wamemaliza, ili tuangalie sasa za mwaka ule wa kifedha wa 2021. Naam, shukran sana. Ni waziri wa elimu wa kaunti ya Kwale Bwana Mangale Munga Chiforomodo ambaye ametupatia tathmini ya elimu katika kaunti hii. Kutoka hapa katika afisi za msimamizi wa wadi ya Gombato, mimi ni Ali Haji Kipapuro.